Waheshimiwa viongozi na wananchi, mtakubaliana nami kwamba muundo wa uongozi ndani ya nchi yetu ni mzuri sana, kwamba tumetengeneza ile serikali kuu tunayoiona pale ya kitaifa yenye rais na wasaidizi wake na vyombo vya ulinzi na usalama, imeshuka hivyo hivyo mpaka ngazi zetu kwa wananchi huko. Ukienda wilayani pana nembo ya rais na kamati ya usalama kama ilivyo ile ya juu. Ukienda mkoani hivyo hivyo, na imeshuka mpaka ngazi za chini. Sasa kila ninapopita, napoongea na wananchi, natambua kwamba kumetokea utaratibu wa kuzoea matatizo ya wananchi. Watu wanapokea matatizo ya wananchi, wanapokea kama salamu tu, na shughuli zinaendelea kama kawaida. Badala yake matatizo yanalimbikizwa kila kona, na serikali ipo kila kona. Juzi nikiwa Tanga, nilisema natoa miezi 6 nisisikie habari ya halmashauri, eti kwenye halmashauri yenye mkuu wa wilaya, yenye mkurugenzi, yenye wataalamu wote wale, eti kuna shule haina matundu ya vyoo. Niliwaita pale Tanga, wamepewa fedha mwaka mzima wamepewa fedha za kujenga madarasa, za kujenga matundu ya vyoo. Mwaka mzima wataalamu wako ofisini na fedha wanazo, na mwaka mzima hawajajenga matundu ya vyoo. Sasa nimeelekeza hiyo shule kama iko karibu na ofisi ya afisa elimu na ofisi ya mkurugenzi, wanafunzi wote wakajisaidie kwenye choo cha mkurugenzi na afisa elimu. Watu kuzoea kupokea matatizo ya watu na kuona ni kama salamu, haya hayakubaliki. Nimepita hapo Korogwe, nikakuta mkandarasi amechukua zaidi ya milioni 100. Wananchi wenye maisha ya kawaida wanauza bamia, wanauza machenza, wanauza vitumbua, wanaenda kununua maji, wakati rais ametoa fedha ya maji zaidi ya milioni 900. Alafu mkandarasi kachukua fedha anadunda mtaani na mkanda nje na tai, na hajatekeleza mradi. Na katika kumfuata wanasema huyu inabidi tuchunguze, inabidi tupeleke. Mnachunguza kitu gani mtu mliyempa fedha mkononi na hajatekeleza mradi? Nimesema hilo, mimi katiba imenipa madaraka ya udhibiti. Huyo akamatwe, asiwe huru mpaka azitapike zile fedha ndio awe huru. Haya mambo ya kubabaishana, ubabaishaji, Vingereza vingi, expansion, extension, adjustment, huu ni upuzi mtupu. Atapike fedha ndio awe huru. Kuna mambo yanasababisha lawama zinaenda kwa viongozi wetu wakuu, kumbe wao walishatimiza wajibu wao. Inaonekana huenda serikali haijapeleka fedha ya mradi wa maji, kumbe imeshapelekwa na watu wamepiga fedha pale na hatua hazijachukuliwa. Nipongeze sana mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi, wamemkamata yule nimesema mpaka tupate fedha.